Hello, habari. Mimi naitwa Jifunze na hii ni Swahilituts. Leo katika Adobe Photoshop tutaangalia namna ya kutengeneza patterns. Ili swali nimelipata sana online. Watu wengi wanauliza namna ya kutengeneza pattern na kusave kwa ajili ya kutumia mara nyingine unapo design kitu kingine tofauti. Basi moja kwa moja hapa tunafungua Photoshop yetu. Hapa nimefungua document yangu ya 1920x1080, lakini hii nitaitumia mwishoni kabisa, nimeandika main. Basi hapa nitakuja nitasema file, nitasema new. Hapa nitaselect width yangu 200, lakini height yangu 200. Kumbuka kwamba hapo select kitu gani, lakini iwe square, itakuwa vizuri ikiwa square. Hapa juu nakuja naandika jina hilo, nasema pattern hapo, nasema okay. Moja kwa moja tutafungua document ambayo iko square namna hiyo. Tuna zoom in, tunasema control plus hapo ili tuone moja kwa moja, na double click hapo, nasema okay. Hii sitoitumia, kwa hiyo naishai. Nakuja hapa kwenye rectangle tool, wengine wanaita ellipse tool. Hapo tunachukua ellipse tool hiyo, tuna click hapo, tunachukua eneo kama hili, tuna hold shift na alt, tunaongeza ukubwa namna hiyo kama hapo hivi. Hapo hivi tunakuja hapa juu kwenye fill, tunachagua rangi fulani ya gray au yoyote ile unayopenda mwenyewe kutokana na matumizi yako ya pattern. Nita select rangi kama hiyo. Moja kwa moja nitakuwa na shape yangu ambayo imekaa namna hiyo. Basi moja kwa moja hapo naweza kusema control T, nika hold shift na alt hapo, nikaongeza ukubwa kidogo kama hapo hivi, naona imekaa poa kabisa. Basi moja kwa moja hapo na select pembeni, na kuja hapa kwenye tool yetu hii na select custom shape tool chini kabisa hapo, na kuja hapa juu na select kitu chochote ambacho napenda. Kwa mimi nitataka bulb. Bulb mwenyewe wanasemaga ni symbol ya thinking. Basi nachukua hiyo na kuja hapa labda kama hapa hivi, nasema shift alt hapo na select na naongeza kubwa namna hiyo, itakuwa moja kwa moja hapo imetokea bulb yangu namna hiyo. Moja kwa moja hapa nakuja na hold control na click hiyo chini na ya juu, na right click hapo, na kuja hapa nasema merge shapes. Ukisema merge shapes, moja kwa moja utaona imetokea kitu kama hichi, imezimerge shape zote mbili, lakini imetokea rangi nyeupe peke yake. Kwa hiyo tunasema control Z na kuja hapa tuna right click, tunasema merge visible. Maana yake hii itatokea kwa style hii hapa, ambapo hapa itakuwa layer zimekuwa merge, lakini bado zote mbili zinaonekana vizuri. Kwa nakuja hapa nasema control J, maana yake na duplicate hiyo layer yangu ya juu. Layer ya juu ikiwa selected hapo, nakuja hapa kwenye filter, nakuja hapa kwenye other, na select hapa offset, na click hiyo offset hapa, na hakikisha kwamba kama kule nileka 200 kwa 200, basi hapa naweka nusu. Kama ni horizontal nasema 100, na hapa vertical nasema 100, sibadilishi chochote kile, nasema okay. Moja kwa moja hapa nitakuwa vitatokea vitu kama hivyo kwa pembeni huko. Kwa moja kwa moja hapa nachukua hizo layer zangu mbili na hold control, na click hapo, na kwa select ya juu na ya chini hapo, na kuja hapa kwenye edit, nasema define pattern. Hapa pattern yangu nitaita bulb pattern. Moja kwa moja hapo nitakuwa nimeita hapo bulb pattern, nasema okay. Nakuja kwenye layer yetu ya kwanza hapa, layer yetu ya kwanza hii hapa ina test, na double click hapo ili nifungue hizo layer style, ambapo hapa kuna blending options nyingi, lakini hapa mimi nachukua na select hiyo pattern overlay hapo, na select pattern yangu hiyo hapo ambayo nimesha itengeneza. Unaona hapa ndani ukiklik unaona pattern zote ambazo umetengeneza utaziona hapa, na zile custom ambazo ziko moja kwa moja ndani ya Photoshop utaona hapo. Kwa hiyo hapa kwenye opacity unaweza kupunguza opacity unavyopenda hapo, kupunguza na kuongeza, lakini pia hapa kwenye scale unaweza ukaziongeza patterns zikawa nyingi au zikawa ndogo ndogo namna hiyo. Bila shaka umejifunza technique 2-3 ndani ya tutorial hii. Mimi naitwa Jifunze na hii ni Swahilituts. Usisite kuacha maswali, maoni, kusubscribe, kufollow, kulike. Bila shaka tutakujibu kwa namna moja au nyingine. Mpaka mara nyingine, tuendelee kuwa wabunifu.